It is not personal. It's not personal, but feel free. Why are you cheating on me? As in the whole week I've just been reading blogs and seeing videos and pictures, and I'm wondering, that's not my house. Yo si blanket yangu. Uyo sio mimi na bebwa. What had happened? We were so in love last time you were here. Tatizo ni kwamba alinipotelea bwana. Kuna juzi kuna time nilikuja tena over 10 hakuwepo. Ama vipi? Nadanganya? Hakuwepo sio? Alafu akawa patikani kwenye simu. Nikajua vingine huyo mwanangu ametekwa ama vipi? Si ndio mwanangu? The question is, my fans wanataka kujua, you and Vera Sidika, are you dating? Is that your girlfriend now? Okay, she's my BFF, like my best friend. Hey, Tanguli.